wale wakora walisema ati mama si agenda. Na ndio walikuwa wakisema ya kwamba mama mboga ndio agenda. Munataka kuniambia ya kwamba wale wakisema mama mboga sasa wamesema si agenda. Kwa hivyo agenda yao ni nini? Ningetaka kujua namna hiyo. Ya pili, niseme hapa, kura yako ni kura ya kujiokoa mwenyewe. Hii si kura ya mchezo. Mkiona viongozi hawa, na kila mtu anajua kabisa, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anajulikana, tumemupigia kura mara kwa mara. Hii ndio kura ya kumuingisha State House. Na asante sana kwa mpatia hiyo picha ya State House ile amepata hapa Naro. Baba ukiingia huko, watu wa Naro kwa wote ndio watakuwa wa kwanza kufika State House kwako. Asante sana. Tarehe 9 mwezi wa 8. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wako tayari nione?